Ya, kwa historia ya Kiafrika Benfica amecheza fainali ya shirikisho. Ndio. Na kwa bahati nzuri ama mbaya alicheza na hao Yanga. Ndio. Yanga wanamjua Benfica anavyokuja. Ndio. Kwa sababu alishacheza naye na mwalimu nafikiri atakuwa amechukua zile klipu ama video za mechi zile mbili kumuona alivyocheza away na alivyocheza nyumbani kule. Sasa mwalimu Gamondi ana faida moja kwamba kwanza ana kundi la watu wengi. Ndiyo. La wachezaji ambao huwezi kumbashiri anakujaje. Na mwalimu Gamondi amemuona mwalimu Benfica anavyocheza kwenye michuano ya kimataifa, amemuona pia kwenye ligi kadhalika kwenye FA. Sasa mtu anaweza kaniuliza akasema kwani Benfica hajamuona Gamondi? Ndio. Gamondi ana mitindo ya kucheza tofauti. Eh, wanasema ukirifaa mechi za klabu bingwa ambayo Yanga alikwenda kucheza na CR Belouizdad, alizocheza na Medeama, unaona kwamba alikuja tofauti na alivyokuja mechi yake na Mamelodi Sundowns. Na Mamelodi Sundowns alikaa chini, alikuwa anaondoka kwa mpango. Sasa shaka yangu moja kwamba Simba wana shauku kubwa kutafuta ushindi katika mechi hii. Ndio. Mwalimu Gamondi anaweza akakaa tena kwa staili ile ya Mamelodi Sundowns. Ah, sasa wasipokuja kwa adabu, Simba wanaweza kuadhibiwa kwa ule uharaka wa kutaka kumaliza mechi mapema. Kwa hiyo mwalimu na yeye anatakiwa atafute namna ya kucheza na Yanga. Cha kwanza awe na adabu kwa mwalimu Gamondi, kwa sababu mwalimu Gamondi alivyo anaweza kuja tena zawadi mauya kwenye eneo la kiungo cha chini akamuelekeza na zawadi akacheza vizuri. Hakuna mtu aliyotarajia kwenye surprise ya Jonathan Mkude kwenye mechi zile mbili za Mamelodi. Sawa, umeiona. Lakini sasa dabi mara nyingi ina mitindo yake tofauti na mechi hizi zingine. Dabi haina una timu nzuri, haina sijui una timu mbaya, haina historia, haina sijui kitu gani. Dabi mwenzako atakavyokuwa kakukamata siku hiyo, kikamatika utakuwa umepotea. Bado mwalimu wa Simba anao wachezaji ambao wanaweza kukata mechi. Yuko Lakledi Ayubu. Ndio. Wana Shomali Kapombe, wana Shabalala, wana Inonga, wana Chemalon, wana Kennedy Juma, wana Ngoma, wana Jose Kanuti, wana Chama, wana Kibu Denisi, wana Fredi, wachezaji ambao wameingia katika dirisha dogo. Ni namna tu ya kutengeneza mfumo ambao wale wanaweza wakawa comfortable kwenye kucheza na Yanga. Kwa hiyo mwalimu kama atakuwa mjanja akitengeneza mfumo ambao kwanza ajilinde, na akitaka kwenda kuwashambulia Yanga aende kwa adabu. Hiyo inaweza ikamsaidia, anaweza kwenda hata mpaka dakika 45 ikawa mechi bila, lakini mechi ya pili akatafuta namna ya kuweza kucheza angalau kuwafungua Yanga na kupata goli.